sauti kwanza tusikie. Okay. Ndio nikavaa phone, nikaingiza hiyo vesi ya kwanza. Ni vesi ambayo nilikuwa nayo kichwani. Oh yeah. Yeah, nilikuwa nayo kichwani. Nikaingiza vesi ya kwanza akaisikiliza. Asema hii imekaa poa. Weka vesi ya pili, kasema vesi ya pili sina. Wanaandike. Okay. Akaniambia basi kwa andika vesi ya pili. Nikawa naandika vesi ya pili pale. Wakati naandika vesi ya pili ndio ashibo hiyo. Akasema kuna kitu nimepata. Naye akavaa phone, kaingiza hiyo bridge ya kwanza. Hiyo kwa manga anaanza kuimba hiyo. Ah, tukaona fresh. Yaani ngoma ilikaisha siku hiyo. Bana. Siku moja. Hivi Ashboy, I think Ashboy kama namjua eh. Ashboy. Wewe ndio unaweza kuwa unamjua. Okay. Kwa sababu Ashboy ni mwanangu ambaye nimekutana naye studio hapo. Hapo hapo. Sio before ile alikuwa ni mshikaji sana ama. Ela tulikuwa na studio ndio shikaji ulikuanzia mpaka sasa hivi. Yeah. Ashboy nahisi nishe kumwona sehemu kama sio Tabata basi kuna sehemu. Kwa sasa hivi tumefikia muda sasa kwamba sasa hivi nikutende Basata pale tukajiregister kwa sababu tayari tulianza kuachia kazi rasmi. Ni muda. Na michakato imekaa vizuri. Yeah. Muda huu jambo hilo nalifikiria. Nalifikiria kwa sababu masiku hata kiwaokoto. Nikaa pale. Na wazo tu nataka nipange muda wangu vizuri. Yeah, ni kujisajili. Okay. Nimalize kila kitu, nimalize mchakato yote. Hii sasa ni official artist. Okay. Safi. Yeah. Noma. Video inakuja lini? Video ya wimbo huu. Video ya wimbo huu na kimbugumizi kidogo. Kwa sababu ni na nyimbo ambayo nataka niachie na video tushashuti kabisa ngoma imekamilika. Kwa hiyo hii nahisi nitaiachia audio. Labda nitatoa video lyrics tu hapo mbele. Yeah, ila kuna ngoma ambayo nimeandaa. Kwa hiyo ilikuwa tunatanguliza. Yeah. Bwana tumekuja. Alafu kuna mzigo ambao upo huko. Yeah. Nataka nijue ugumu wa maisha ya msanii akiwa Dar es Salaam ni upi? Ugumu wa maisha ya msanii? Kama wanavyosemaga wao huko kwenye video wakiwa wanaojeo. Ugumu wa maisha ya msanii mimi nategemea nahisi ni kutegemeana na msanii mwenyewe. Ajiweka vipi? Kwa sababu siwezi kusema ugumu wa maisha ya msanii fulani. Labda nijizungumzie mimi. Okay. Kwa sababu unapokuwa msanii, afu sema unakuwa na ugumu. Yaani sijui nizungumzie vipi. Kwa sababu mimi naamini kwenye maisha bana kujituma na kuamini unachokifanya. Okay. Yaani ukiamini kwenye kujituma bana mimi kitu hiki ninachokifanya natakiwa nijitume. Ipo siku utafanikiwa tu sababu nakiamini. Umeelewa? Yeah. Na imani utafanikiwa tu. Okay. Na ukisema ugumu mimi kwangu sioni ugumu kwa sababu gani nasema sioni ugumu. Mimi kila kitu kwangu naona kama changamoto. Yaani mimi kwangu mimi nikitokea na pitia kikwazo chochote naona challenge tu ya kawaida. Yeah, hii itaisha kesho naweza nikafanya kizuri zaidi hapa. Yeah. Au nimejikua kesho nita. Imani kubwa ya wasanii wa kutokea kanda ya Ziwa ilikuwa kwa FDQ. Identity ya muziki wa hip hop ukiacha Mbeya nye mnasema Mwanza ndio sehemu pekee ambapo hip hop imelala pale. Na ubishani wa muda mrefu sana kwamba Mwanza na Arusha, Mwanza ndio kuna hip hop kwa sababu kuna artists wengi ambao wanatokea kule ambaye wanafanya muziki huo ambao hawajachange na wanafanya vizuri ilikuwa kule. Blaza akaamua kubadilika. Arusha hawajabadilika, of course Mbeya kule Blaza Sugu hajabadilika. Nataka nijue mapokezi yako baada ya Sugu kwa baada ya FDQ kuachia mapiano. Lakini pia sasa sio ni bahati mbaya, sio bahati nzuri. Hii ngoma baada ya kuachia siku ya kwanza Baba Levo anakuambia ni ngoma iliachiwa leo, ikazikwa leo. Haijafanya vizuri mtaani. Nini maoni yako kama msanii ambaye una maadili baya FDQ na unaamini FDQ ndio miongoni mwa wasanii wakali sana kwenye muziki wa hip-hop na ni identity ya taifa? Kwa sababu Carl Draft Jones alichosemaga yeye wakati mdogo alikuwa anamwangalia sana FDQ na ndo chanzo kikubwa cha yeye kushawishika kuwa na chana vile? Cha kwanza nitachoanza kuongea mimi ni kwamba cha kwanza natakiwa tukubali kwamba mkubwa akosei. Tushasema hivyo alafu turudi kwa FDQ. Okay. Kwa hapo tushasema hajakosea bado. Kwa mapiano na kuchana. Yote ni muziki. Oh yeah. Na yeye kwenye beat ya mapiano kachana. Okay. Ina maana hajaimba shu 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 wala hajaimba ni kachana. Ina maana kwenye beat ya mapiano yeye akafanyaje? Kachana. Kachana. Kafanya hip hop, si ndio? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu hajakosea. Ila nafuata kwa sababu nikikumbuka kwenye kumbukumbu zangu nahisi Fidikiwa Aisha kuimba na nani Aisha Mashauzi na. Aisha Mashauzi na Kasimu Ganga. Yeah. Mbona alikuwa kama Fidikiwa kaimba tarabu? Kwa nini mapiano? Yaani kwa nini ije kwenye mapiano? Kwa hiyo mimi naona yuko sawa. Kwa hiyo wewe kwa upande wako unaona ni sawa tu muziki wa bongo unapokuwa unaenda na trend na hakuna yani sio kosa, yani sio vibaya, ni sawa. Unajua mwisho wa siku. Mwisho wa siku kitu kizuri tu. Yeah. Umeelewa? Na ukishindwa, unajua kwenye muziki? Kukopi sio dhambi. Oh yeah. Yaani kukopi kusema eti nimekopi kitu cha mtu sio dhambi. Na kama wakati umeona wewe cha kwako umeshindwa kama kufanya kingine. Ruksa kufanya dimali kwa kizuri. Kwa nini nasema hivi? Sawa. Sio wasanii wote wa Tanzania wanaofanya mapiano. Yeah. Wametokea baadhi wamekopi kwenye mapiano wameona wanafaa. Yeah. Soko lilipo wamefanya. Ila kuna wengine wanafanya ngoma zao kali tu. Na watu wanasikiliza. Umeelewa? Na maana kama kitu kizuri ni kizuri tu. Waache wafanye na wanaofanya wafanye. Kila mtu kwa nafasi yake, umeelewa? Yeah. Yeah. Mwisho wa siku Maokoto. Kanye. Kwa hiyo Bwana Dipa, na wewe kwenye muziki wako unahisi itafika wakati unaweza kuwa diverge, yani unaenda na soko lilipo, au wewe kwako utabaki tu na identity yako kwamba mimi nachana? Kwa mimi nachoamini naamini kwenye kufanya kitu kizuri. Okay. Yaani kitokea beat ya singeli wewe unakwenda naye. Kitokea BTS ni gari nzuri, nimechana imekuwa ngoma kali, watu wanasikiliza. Safi. Kitokea. Unajua zamani ndio kulikuwa kuna ile adiko. Zamani ndio kuna adiko ngumu, yani kwa unafanya hivyo hapo natakiwa kwanza hata kuvaa. Kwanza umekaza. Hata kuvaa mdishi yani nini ilikuwa zamani, umeelewa? Sasa hivi hizo. Okay. Natakiwa unafanya kitu kizuri, mashabiki wanaenjoy, wanafurahi ukipokea kazi nzuri sana. Hauhisi kama tunavyofanya hivyo kwa sababu unajua mapiano sisi sio muziki wetu. Hauoni kama tunavyokuwa tunafanya muziki wa watu wengine zaidi kama tunadidimiza muziki wetu ambao ndio tunatakiwa tuupe kipaumbele? Kwa hilo kwa binafsi yangu mimi siwezi kusemea kwamba tunaudidimiza muziki wetu. Ndio. Kwa sababu sisi wenyewe wenye muziki wetu ndio tumeshindwa kuona muziki wetu una thamani, tukauthamini muziki wa mtu mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo ni sisi wasanii wenyewe, kwa sababu kusema kufanya ngoma kali na watu wakasikiliza hata katikati ya mapiano hapo inafanyika na unakuwa ni muziki wetu ambao una asili yetu. Kwa mfano nimchukulie mfano Young Dean. Young Dean na wimbo wake unaitwa Basupa. Yeah. Basupa ile ni nyimbo ambayo ukisikiliza inaazi ya nyumbani kitanzania na nini. Inapigwa hizo nini mapiano, inapigwa na ile na unacheza vile.